For brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment, stay tuned to Jim Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Jim Presenter KE. We the best. Yote, nakuachia Yesu, wewe ni mwema. Yote, nakuachia Yesu, wewe ni mwema. Yes, mambo vipi watu, this is Jim Presenter KE once again. Maze karibu sana kwa YouTube channel again. Kwanza kabisa confirm tena kama umeweza kusubscribe pale chini kwa Jim Presenter KE. Like, comment, share itakuwa nzuri tena zaidi. Tupo tuna sample mambo ma fresh ambazo zinafanya vizuri tu kwenye game zile ambazo zilitoka lakini zilizobado zina trend. So kuna kibao cha gospel wazi kinafanya vizuri tena zaidi, nikishaanza tena kufanya vizuri kinafanya vizuri hizo siku, lakini tena bado kinafanya refresh tena zaidi. Kibao ambacho kilitoka 2021, yani 2021 ndio kibao kilikuwa kina release official. Lakini anajiita nani? Kiba fresh ana kinaitwa tu nakuachia Mungu kutoka kwa Shady B. Yaani Shady B ndiye alikicharazi kiba kizuri tena zaidi. Mazuri ukitaka tu kuenjoy na kubarikiwa na kiba. Zamia tu pale kwa YouTube channel yake Shady Batoto, yani Shady Batoto. Tafuta kiba kinaitwa nakuachia Mungu. Utakuwa unapatana na hicho kiba na utakuwa unabarikiwa na kuenjoy. Lakini make sure tu umesubscribe pale chini kwa Jim Presenter KE. Like, comment, share itakuwa nzuri tena zaidi. Mazuri, until next time. God bless you. Bye bye.